Tafadhali kaa kimya, hii ni mahakama. Kwani mimi hapa kosa langu nini? Ili tukunyema hili lazima liambiwe ukweli. Acha bwana niseme ukweli nini sasa? Wewe pasa kila siku unaonewa tu unainama kaa kobe. Wewe hapa utatoka huna kitu mama. Gana na nyonga miguu ipate. Nitaita afande akupeleke sasa hivi mahabusu. Samahani yake. Nilikuamini kama jua linavyoamini anga. Nilikuamini kama Naomba kuwasilisha mheshimiwa. Lakini leo Mheshimiwa, naomba kuwasilisha. Sikuamini macho yangu, sikuamini moyo wangu. Kiapo kimevunjwa, zile ndoto zimekufa, mke wangu na ndugu yangu. Mimi nawe damu wenyewe tunapendana. Oh yeah, anipenda sana, mapenzi yamelimana. Mimi nawe damu wenyewe tunapendana. Oh mama, damu kwa usiku na mchana. Pia mimi na hamu wa mpenzi Mungu. Damu wenyewe tunapendana. Oh yeah, anipenda sana, mapenzi yamelimana. Kwa usiku na mchana. Damu Mzuka. Nimeamini nyinyi wangu, wake zangu. Nimemisi kuwaona kwenu vipenzi vyangu. Chaguo langu ni nyinyi, si mnajua mama. La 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 la, wewe na mimi. Nimefurahi sana kuwaona mkiwa pamoja. Na leo inaonyesha furaha zenu sio usoni kwenu tu, mpaka katika mioyo yenu. Hiyo mnavoimba mimi nawe damu wenyewe tunapendana, basi hiyo damu ingie mpaka kwenye damu. Nawapenda sana wake zangu. Nafurahi nikiona matabasamu yenu. Nafurahi nikiona mshikamano wenu. Nafurahi nikiona upendo wenu na udugu wenu. Nyinyi bwana ni BFF bwana. Inatakiwa muonyeshe BFF wenu. Mimi nawe damu. Chimavi, nimefurahi sana kuona tabasamu lako leo. Kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 2019, natangaza rasmi Mr. Pasar na Miss Lydia sio mke na mume tena. Nilikuamini kwa moyo wote, nilikuweka juu kama dhahabu nyeupe pale kanisani mbele ya Mungu na watu. Nilikuvika pete, nikatoa nadhiri zangu zote. Ndoa bila tafsiri, neno liko wapi? Taratibu zote mtazipata kutoka kwa wanasheria wenu. Kesi hii ya mgawanyo wa mali itasomwa tena baada ya wiki moja. Mahakama imefungwa kwa leo mpaka siku nyingine. Pete ya kazi gani? Kazi gani? Kama moyo wangu umevunjika. Pete ya kazi gani? Kazi gani?
Yaani usijali mume wangu. Kuanzia leo hii tumeona yale magomvi, si kugombana, kuimbana taarabu, si kufanyana nini, vote havina maana. Tumevitupa huko. Kwa sasa mimi na Chimami, mimi naye damu wenyewe tunapendana. Hakutokuwa na ugomvi tena kati yangu mimi na Aisha Chogo. Yine sasa hivi ni damu tu. Mabifu yote tumeyatupa huko. Hatari sana. Nawapenda wake zangu. I love you so much. I love you for which. I love you for thing every day. Your time, your heart for me, your love. And you. Full stop. Mnaosha mmeo. Baby, ni wake zangu mloteka moyo. Hasa mbona huo moyo mnaupeleka mbio. Wote nawapenda sana, mkubwa kwa mdogo. Leo nimenawisha na vimaji vya moto. Kaona nitakenye jamani. Nachoka mimi kwa Clever Mwandambo. Kumwacha siwezi. Pesa nalo. Kwa mara ya kwanza leo nakunywa juisi ya karoti. Asanteni sana wake zangu. Tayari sana. Sasa yani wake zangu, kupendana ni kitu kizuri sana katika maisha. Na niamini kama mnapendana, kama kila kitu kimeisha, peaneni mikono. Martin, hizo hela alizokupa sio za kwangu. Ni hela za dada. Nimechukua kwa watu wake wa mchezo huko ndani. Sasa wewe ukichelewa kuzirudisha utaletea balaa. Kama tulivyokubaliana, Ijumaa mapema niletee hizo hela. Yaani kwamba hamna uniamini au? Unamaanisha nini sasa? Swala sio kukuamini Martin. Pesa ni za watu, mimi sio zangu. Bora zingekuwa za kwangu nisingekuwa na wasiwasi. Hela ni za watu. Hakikisha unazileta kwa wakati. Nisikilize, achana na mambo ya pesa. Mimi pesa nitakuletea. Siwezi kukufelisha. Najua kama umenisaidia. Hii hela nakuahidi nitakuletea Ijumaa kama nilivyokuambia. Na vipi Devota jambo? Chef, unamuulizia Devota wa kazi gani? Wewe ushamkataa mtoto wangu. Kilichokuleta hapa ni pesa. Pesa ushazipata, fanya uondoke. Kwa hivyo, Ujue hata hilo jina la Devota ni jina la mamangu mzazi. Nilimpatia hilo jina mtoto. Na nishakubali kwamba ni mwanangu. Kwani shida iko wapi? Lazima nimuulizie kipenzi changu. Si unajua yule ndo roho yangu tena. Vipi mtoto wangu yuko poa? Anaendeleaje? Nimemisi. Alafu labda nikwambie kitu kimoja Munda. Sasa hivi acha haya mambo kwanza yaishe. Yakishaisha tu mimi nafanya mchakato, nataka nikuchukue wewe na mtoto wangu Devota tukaishi sehemu nzuri na tulivu. Tukae kama familia. Yaani nataka niwalee sasa kama familia yangu. Uishi na sisi Tami unamwachia na? Hayo ndo mambo ambayo sitaki kusikia. Yaani hamna kitu kinanichefua kama hilo jina la Tami. Yes, tamani kulisikia kwako wala kwa mtu yoyote yule. Nishamwacha na maisha yake. Aishaamua maisha yake na mimi nishabaki na maisha yangu. Mimi nakuhitaji wewe tu kipenzi changu. Nahitaji nikuchukue wewe na mwanangu. Twende tukalee mtoto wetu, tuishi maisha yetu ya raha, amani na furaha. Sihitaji kusikia kitu chochote kinachomhusu Tami. Si unajua nakupenda wewe mama, na wewe ndo unayenipa furaha katika hii dunia. Kweli? Yeah, kweli mama. Nakupenda pia. Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Usiingie bila macho, usiuzwe kwa maneno mepesi. Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Ukicheka bila kujua, umeweka doa moyoni. Hivi kama nisingeweza kumnyenga hivi, hizi pesa ningezipata wapi? Mjini akili tu. Wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. Usiingie bila macho, usiuzwe kwa maneno mepe.
Ncheke mie. Wanasemaga mapenzi majani huota popote, ila shoga yangu kakiacha mpaka kimekuwa kichaka. Haya, kiko wapi leo? Si unajifanyaga unapendwa Lakini cha ajabu leo bwana ametoka, umeachwa. Tena kwa safari ilivyokuwa ya maana, ilibidi bwana awe mbele, wewe shoga yangu uwe nyuma. Lakini umeachwa peupe. Makubwa. Tatu, kwa siku ya leo sijisikii kabisa kugombana na mtu. Na mudi yangu nzuri, naomba uniache. Aliyekwambia ataka ugomvi nani? Mimi sipo hapa kiugomvi wala sipo kishali shoga yangu. Wewe ndo unajifanya umeoshoa mpendwa. Unapendwa wewe mundani nyumba nzima. Sio wengine tumeoshoa mkaratusi, kila siku tunaambulia mitusi. Leo kiko wapi leo? Safari ya ile ya maana ilibidi baki peke yangu mundani. Bonyeza subscribe na uwashe kengele